wangu anacheka, tumetoka church. Anataka kutembea na mkaji. Okay, biscuit. Anataka kujitembea, anataka kutembea na anatembea pole pole. Akitembea tutafika nyumbani jioni saa 2. Wewe ni kazi imekuwa poa. That's been awesome. Metap your face. Enjoy. Tumebarikiwa. It is beautiful to be here. It is an awesome. Mom. Hey, okay, Pamela. Hey. Nga katoto. Imagine Ella Melala tangu service yaanza. Hadi kaisha. Yo, just kiza mama. Hey. Just kiza pasta. Ndio malikuwa nasikia kwa Abuja skiza pasta mtoto. Angalia hapa hela. Mam, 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 mam. Ta uja skiza pasta. Pasta. Ni pasta. Ni kwa biscuit. Ndio la Plus, what I mean, yeah, but it's a little bit of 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 So this is us taking a walk at the church. What? The 200. Mommy? Ama nakuuliza nilisoma Bible study gani? I tell you to look at. Hey. Ni si wahala. Tutasema kwa nini hiyo kali. Una chuno masikio hadi ndio. Kwa hivyo hapana nikati. Kwa hivyo ulikuwa tu lazima ujue like kila tatu Ama kama ni not, si, so, check out the detail.
Ah, ni muna kula. Akatuletea. Jisi akapea zitangu. Hey, since kukuja kuingia Sunday school. Akapata Sunday school watu washa maliza kutosa. Mekia liniambia aji. Mepatua hii pesa. Tuna tukakule kusi. We? Mini nani? Mimi sisa na mido kukubwa. Sina, na dadia mesema tukakule siti. Sasa mimi nilikuwa nauliza swali na mimi ni mkubwa hata ningeuliza. Sasa si mimi nikachukua ndo. Tukaenda ile ya geta. Hapo ikuza tukiwa afadhali hata siku hizi. Nikiwa like hiyo chachi yetu. Hapo ndio geta ilikuwa na kani kama ni market. Tulikuwa kunauzwa everything. So tukatoka tena tukakula. Tukakula vizuri. Kijo mzee alituona akatulia mahali. So vile tulirudi ho kwa sadaka mimi niko like pesa ya sadaka. Eh, mimi niko like ukutupea pesa ya sadaka. Kwani ulitupea pesa ya sadaka? Mimi sikupewa pesa ya sadaka. Mimi sisi alikuja akasema tumepatiwa tukakule siti. Haya, mimi nikasema sawa. Kauliza akamuuliza. Akasema mimi nilifika nikaona wamemaliza kutoa sadaka, nikasema tu tukakule siti. So, unajua nani aligongo? Nani anafaa kugongo hapo? Wana serious mtu mwenye alikula sweet. Mwenye alisema ni pesa ya kukula sweet. Ni anafaa kuchapo. I tell you ni mimi niligongo hata ya kuchapo. Lakini mimi nitukwa. Eh, nilikula lakini mimi sikuwa najua ni pesa ya sadaka. So, ati mimi ni mkubwa. Sasa nikakai. By the way, daddy. Hapana sasa mimi. Okay, mimi sikuwa okay. Unajua ilikuja ku ring baadaye ati ningemuuliza. Lakini sasa mimi at that time sikuwa najua. Mimi kama tungekuwa tunikupoa pesa ya sadaka, tungepewa asubuhi tukiloka kwa nyumba ama vile tukifika cha. So, ati mimi ndo nilichapwa. Na by then nilikuwa mdogo nilikuwa. Unaona? Au kumuuliza story yake tukuo wewe ukoona kwa sadaka. Tukupoa sadaka na time ya sadaka ya sana kulikuisha. But kitu yenye tungefanya, mimi kama angeniambia Jimmy, by the way, I'm a very responsible person. I'm going to do swali sikuliza. Tungechukua hiyo pesa sadaka tupelekea kitu hapo sababu. Tulikuwa watu wa sent school wanatoa sadaka kwanza, then inapelekwa kwa church kubwa. Time ya sadaka yao inapelekwa kama sadaka ya watu wa sent school. Na guess. So, ilikuwa imepelekwa. Hatukuwa tumepewa asubuhi. Si tulipewa, alipatiwa hiyo time. Na mimi naona ni kama alikuwa anampima hata mwenye alikai. Sasa mimi niligongwa. Actually, nilichunwa na fly. Unajua fly? Kama niitwa fly. Aki nilichunwa hadi nikajua. Sasa na mimi si kufanya makosa. Si kutoka lakini. Makosa yangu ilikuwa wapi? Kweli. Kula sadaka. Mimi si kukula sadaka. Mimi nilikula pesa ya switi. Mwenye alifaa kuchapwa ni mwenye alikuja kudanganya. Na by then nilikuwa mdogo. Nilikuwa na chapa chapo juu ya makosa ya sister yangu. Ni yeye mdogo. Ati ningemkataza. Sasa mimi ningemwambia aje hii pesa tusikulie na mimi ameniambia ni sisi. Hiyo story hata ni mjanga. Mama. Bana. Sifai kukua na chapo wa makosa yenye sijafanya hai. Najua mjitapo kwa nini? Kwa nini? Na mjitapo ni mdogo na wewe ndio fast. So hiyo ni kukupea sense of responsibility. Sense of responsibility mimi nilijua hiyo. Kwa nini mimi nilijua aje hiyo pesa ni sadaka yako? Sikuuliza yeye. Unifaa kuuliza ama ametoa sadaka kwangu. Hapana. Masaya sadaka ilikuwa unapea sadaka. Eh, but inakuwa different kila time. Unajua sasa kuna venye the same kuna kwa kuna mapesa. Na next week hakuna. So, ilikuwa tu same. Like different I mean. So, mimi hapo sikuwa na makosa hadi wa leo sijawahi msamea huyo mzee wangu. Najua nasikia. Sijawahi msamea. Anafanya aniapologize. Aniambie pole kwa kunichapa kwa makosa yenye sijafanya. Sindio? Mamu nasikia. Si kufanya makosa. Mimi, like me personally, that makosa was passive mistake. Ikukua kwa niaba yangu. Mimi makosa yangu tu ni, lakini mimi sasa ningeuliza aje. Mimi nimeambiwa, tumeambiwa tukakule switi. Mimi najua je ni ya sadaka. Mimi za... ilikuwa kwa sense of responsibility. Hapana. Hiyo ni mbaya sana. Bad. Nini? Kana mulikuwa mnapewa pesa ya kukula sadaka. Ya kukula switi saa zingine. Na ya sadaka. Na ya sadaka masai ilikuwa imepita.
Let's continue with this story when it gets cold. Okay, mama? Sijana sema.